Ah, Monari, nini watafuta sana leo? Suruali zangu. Suruali zako. Suruali zako zinasema za kuvaa zako ama? Sasa mrembo wangu wa. Tena leo wamebeba tena. Oh, zile zilikuwa zimeandikwa hapa suruali tatu. Eh, unajimu tu wa. Ati? Tukuna suruwa matali. Ayayayaya, wa matazi. Wacha nikuambie, kuna hii vijana wanakuanga na usongo. Uziwa najitangu, wanabanga suruali kwa kichwa. Itangwa musembete. Oh, musembetembe. Musembetembe yao. Kurombo tofu. Walipita hapa. Na hadu watangi kwa na suruali, hadu walibeba. Jesu! Hadu walibeba suruali zako. Masamo tongo, unasembete mamba taje. Tukuna suruwa mbata? Tumadrali. Nikuanyesa wacha ni watigie zimu watachua watigie. Haya. Haya. Oh my God. Hiyo sikie venye mbata. Musembe tembe. Hembe telo. Masongo. Unaseme te mamba taje. Mamba na muna gani buwana? Onge mbe te ya mzimbi ting. Hai buwana, wea mkea luka yenye mtu wanasikia. Ebu ni kuulise. Ulimbi tiza. Uliso buwana. Chana. He. Nasikia mulipita hapa inche kwa kamba yangu ya nguo, alafu kuna nguo zimepotea hapa. Nguo gani? Suruali. Jesu! Kuna nguo zimepotea hapa, nimenunulia nini gari friend yangu bwana, zimepotea hapa inche. Nguo gani? Unasema usitwambie ni nguo gani tujue mapema. Suruali. Suruali? Yeah. Mupia kwanza ninunua peikali sana 20 pop. Tatu mbao. Tuna yuko. Sasa fanya hivi. Mimi najua mlipita hapa na ninajua wale watu natembeanga na wao na waonanga wakifaa. Sasa fanya hivi. Sasa hii naongea niko kwa mganga. Unaona? Yesu. Unaona kufika jioni? Eh. Mwenye alipita hapo karibu aliguza hiyo nguo saa hii atakuwa ngomba atakuja naye akiwa mifaa. Kamba tata. Unasikia? Bwana wamekata simu kwa. Wamekata? Watajua wajui. Ni yule chama ulichukua. Nisukukua. Ngombe tori. Nimekuwa? Unakaa ngombe dede. Ni kweli? Wamefanya mpaka mrembo wangu bwana ameniacha. Atakuwa amevaa kweli. Mimi hata sijui. Nachoka waambia ukweli. Waganga? Uh-huh. Wa Nairobi? Uh-huh. Ni kwa ukweli sio kwa waganga. Waganga wa Nairobi ni wapaya kuliko waganga wa Kisii. Haki ya Mungu watu wakue ng'ombe. Simba ni taenda. Peleka kwa waganga. Kiwa watu. Tatu mbao. Mbao, suwali tatu inaenda hivyo. Ezo njini kitayariso kukaa ng'ombe. Ai! Misu kukua. Na was not there. Turudishe. Rudisha. Turudishe. Mutaro wa leo mutachua mchui. Shukuru pii. Dedek.